Hello this mambo vipi, karibuni tena katika channel langu mapishi Jojo's Kitchen. Na leo nitawafundisha namna kutengeneza butter icing rahisi sana ambayo utaweza kupambia keki yako na kutengeneza maua tofauti. Kwa kwanza utakuwa na gram ya 2 ya siagi, mimi nimetumia Prestige, pamoja na boxi hilo la icing sugar utatumia lote ambayo ni gram ya 5, sasa na nusu kilo, pamoja na maji kijiko kimoja cha chakula, white vinegar kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Na hii white vinegar inasaidia sana butter icing yako isiharibike mapema. Kama unatengeneza nyingi alafu unaiweka, inasaidia isiharibike mapema. Kwa hiyo ukiweka hivyo utakaa nayo takriban kama sio wiki 3 wiki 2 bila kuharibika. Kwa hiyo baada ya hapo utaanza sasa kuchanganya kwa kutumia hand mixer yako. Kama huna, unaweza tukatumia mchapo ama mwiko ama kijiko korogea, lakini utachukua muda kidogo mpaka itakapokuwa nyeupe kama hivyo. Then utaongezea icing sugar yako pamoja na maji kiasi cha kijiko nusu chakula na vanilla kijiko kimoja cha chai. Kama umependa video hii usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki na pia uweze kufaidika. Na vanilla inasaidia kukata harufu ama ile harufu ya blue band siagi hile, na inakuwa na testi nzuri. Okay, utachanganya sasa vizuri mpaka itakapokuwa nyeupe vizuri, yani ule unjano unjano upote wa siagi. Koroga tu vizuri, kama una mwiko uchanganye, usiwe na wasiwasi. Kama hivyo unavyoona iko tayari. Muona? Sasa hii unaweza kupambia, unaweza kutolea maua yoyote. Ukitengeneza butter icing ambayo inachuruzika, ukitengeneza maua, maua yako atakuwa yanaharibika. Yaani hayatoki ile shape ya nozzle ambayo unatumia. Kwa hiyo ukitengeneza na hii hapa, ukitengeneza hivi inatoka vizuri sana kama hivyo. Muona haichuruziki. Yaani pako uifosi kuiangusha ndio itadondoka. Muona? Kwa hiyo hapo nitahifadhi katika container changu. Kama hivyo utaweka vizuri na utafunika vizuri na kuiweka pembeni. Itakata takriban wiki 2 ama wiki 3. Asante sana na watakia siku njema, bye bye.